Naomba leo ni yangu ni kufundisha. Naomba nifundishe. Acha nitulize roho ya Mungu. Naomba nifundishe. Na iwe hivyo nifundishe. Lailo kai. Lakini ambaye Mungu atanigusa niongee naye nitaongea naye. Lakini ubaba nitaongea na wewe baadaye kaka. Amen. Naomba nifundishe. Nasikia kufundisha leo na natamani nifundishe. Nimekuwa muda mwingi nikiingia tunafanya maombezi na yale ambayo Mungu anatusemesha tunayafanya. Lakini naomba leo nitumie muda wa kufundisha. Kwa sababu hiyo naomba uchukue daftari na kalamu. Kinanda kiwe kwa chini sana kitulia. Ili somo muda mrefu na kwa silimalizi, natamani leo nifundishe mpaka ninimalize. Mpaka ninimalize. Andika sababu ya vita juu ya maisha yako. Ama sababu ya vita juu ya maisha yetu. Kama una daftari, unaweza ukachukua daftari na kalamu. Ukaandika. Sababu ya vita juu ya maisha yetu. Au sababu ya vita juu ya maisha yako. Jambo hili ni muhimu sana na ni baraka kwa kila mmoja kufahamu. Mwanadamu yoyote anaishi hapa duniani yupo kwenye vita na ana vita. Uwe unatambua hili ama ulitambua hili, lazima uelewe. Ukibahatika tu kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako ukaanza kuishi duniani, elewa kwamba umeingia kwenye vita. Na vitu ambavyo vimefanya watu wengine washinde kupenya na wengine kupenya kwa muda ambao umeenda zaidi ni kwa sababu tu alikuwa bado hajaelewa kwamba yupo kwenye vita. Ukianza kujua vita, elewa maana ya vita. Vita sio ugomvi. Vita huwa sio malumbano. Vita ni vita. Na ukijua vita ni vita, utaelewa utaratibu wa kupigana vita. Lakini tukiishi kwenye maisha ambayo hatuelewi kwamba tupo kwenye vita, tunaweza tukajikuta kuna mambo ambayo tunachukulia kwamba yametokea ni kawaida, desturi ya mwanadamu kutokea. Unaweza kujikuta kwamba jinsi ambavyo unavyoishi ukaelewa kwamba ndivyo nilivyoumbwa kuishi hivyo. Usipojua kwamba kila kitu ambacho nakihitaji nikipate kwenye maisha yangu ni vita. Hebu niongee hivi. Chochote kile ambacho kinakuwa ni kigumu kwenye maisha yako kukipokea ama kuingia kwenye hatua ile ambayo Mungu anatamani ama anakusudia uingie, kinapokuwa ni kigumu juu ya maisha yako, ujue kwamba kinapigana vita na wewe. Na hilo lazima ulitambue. Usilichukulie kawaida na usione kawaida kwamba umekaa kwenye hali ya afya muda mrefu. Magonjo ya tumbo, magonjo ya namna yoyote, udhaifu wa mwili kwa muda mrefu, ukaona kama ni kawaida. Elewa kwamba jambo hilo tayari limeinuka juu ya maisha yako na linapigana vita na wewe juu ya maisha yako. Hili ni jambo la msingi mtu kuelewa. Mahali popote ama kitu chochote ambacho unakitamani uwe nacho juu ya maisha yako, alafu ukagundua kama kimechukua muda mrefu au hujakipata, elewa kwamba kitu hicho kinatambua na kinaelewa kwamba ukikishinda ni hatua ya mabadiliko juu ya maisha yako. Lazima kisimame kipigane vita juu ya maisha yako wewe. Labda niongee hivi nielewe. Si kila kona ya maisha yako yafanyayo ndo sababu ya kubadilisha maisha yako. Ama hivi, si kila ukitendacho kwenye maisha yako ndio sababu ya kukupromote kuwa mtu wa aina fulani. Kuna kitu ama kuna kona fulani ambayo ukifaulu
That is your promotion of your life. Yani ndio sababu kubwa ya maisha yako kuwa kwenye kiwango kile ambacho Mungu anataka uweze kuwepo pale. Sa, kuna vitu ambavyo ni rahisi sana wewe kuvipenya. Kuna vitu ambavyo ni rahisi, tena rahisi kweli kuvipata. Kwa sababu havifanyi vita na wewe. Na ni vitu ambavyo vinaelewa kwamba hata ukiwa navyo mara 300, hata ukiwa navyo mara 500, havitakuwa sababu ya kubadilisha maisha yako. Havitakuwa sababu ya kukuingiza kwenye eneo ama mahali usika ambayo unatakiwa uwepo pale. Lakini kuna kitu ambacho kinaelewa kwamba ukifaulu kwenye eneo hili tu ndo sababu ya maisha yako kuwa vyema. Na kila wakati huwa ninaumia sana kwa mtu yeyote ambaye anachukulia kawaida kitu ambacho kimekuwa muda mrefu kwake kushindwa kuwa nacho na anakitaka na anakitamani, alafu anachukulia kawaida, asielewe kwamba hicho kitu kinashindana naye kama vita. Kwa sababu kanuni ya vita lazima moja ashinde, na atakaye shinda ndo atakainua bendera ya ushindi ya kushinda kile kitu ili aweze kujitawala kusonga mbele. Lazima uelewe, inawezekana. Unaweza kujiuliza ni kitu gani kwenye fikra ya mwanadamu anahisi kwamba labda kuwa na biashara kubwa ndio sababu ya maisha yangu kubadilika, labda niwe na kazi nzuri ndio sababu ya maisha yangu kuinuka. Hapana. Inawezekana ukawa una kazi nzuri lakini maisha yako bado ni mabaya. Tena ni manyonge kweli kweli na hayana neema yoyote. Inawezekana ukawa na biashara nzuri lakini bado maisha yako hayajao kwenye hali sahihi. Na wewe mwenyewe unajuta na unajiuliza kwa nini najaribu kufanya biashara lakini sijafika kwenye ile haja ya nia ya moyo wangu na kutakiwa nifike. Ukashangaa ukijaribu kuolewa hauwezi kukaa kwenye ndoa. Unashangaa ukijaribu tukuoa hauwezi kaishi na mwanamke. Ukashangaa ukijaribu kutafuta mahusiano ya mme au ya pati. Lakini hilo you take it easy, unachukulia kawaida. Unaona kwamba hii ni kawaida. Unahisi kwamba ni heri upate biashara ama upate kazi ndio sababu ya maisha yako kuinuka. Kumbe uelewe kwamba sababu ya maisha yako kusonga mbele ni pale utakapofanyikiwa kupata ndoa sahihi. Ni pale utakapofanyikiwa kuolewa katika ndoa sahihi ama kuoa katika ndoa sahihi ndio sababu ya maisha yako kubadilika. Lakini jambo hilo huwezi kulitambua na kulielewa, lakini limejificha ndani ya kitu kama hicho. Na ndio maana unashangaa upinzani kwenye ndoa ni mgumu sana. Upinzani kwenye kuingia mahali ya kuolewa ama kuoa si kazi rahisi. Kwa sababu inaeleweka shetani analijua hilo na Mungu anafahamu hilo. Dada huyu atakapoolewa ama kaka huyu atakapooa, ndoa atakayoingia na atakapoingia na hiyo ndoa, muunganiko wao ndio sababu ya maisha yao kusonga mbele. Muunganiko wao ndio neema ya Mungu itakuwa juu yao na ndio itakuwa sababu ya wao kufaulu. Unashangaa pale tu utakapofaulu kuolewa ama kuoa, utakapoanza biashara, biashara inasonga mbele. Utakapoanza kazi, kazi inapiga hatua. Naomba nielewe vizuri sana. Lakini wewe unaona kawaida, kumbe uelewe kwamba hiyo ndio vita vya maisha yako ambavyo vinajua kabisa kupenya kwako, kuinuka kwako ni pale ambapo utakapofaulu kuingia kwenye ndoa yako. Kuna mwingine, na ndio maana wale ambao wanachukulia kawaida unaona mpaka umri unaenda mpaka anazeeka hajaingia pale, lakini hayuko tayari kufunga viuno, hayuko tayari kufunga mikanda, kupambana, kupigana kwa ajili ya ile roho inayemzuia asiweze kuingia kwenye ndoa, ile roho inayemzuia asiweze kuoa ama kuolewa, ili afanye vita na hiyo roho ili aweze kuingia pale. Chochote kile ambacho nakiona kinaweka upinzani juu ya maisha yako, elewa kwamba ndo siri kuu ya maisha yako kufaulu ama kubadilika. Sijui naongea na mtu. Ukiwa unaona ugumu wa elimu, ugumu wa kazi,
ugumu wa biashara, kuna connection ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kazi yako. Utakapofaulu kuingia kazini, Mungu angalii mshahara utakayopata kazini, lakini Mungu anajua kwamba connection yako wewe, utakapoingia kazini kuna watu ambao watakuwa ni sababu ya kuungana na wewe kupitia kazi yako. Kuna mataifa ya mbali ambao ni sababu ya kukutana wewe kupitia hiyo kazi ukaifanya. Kwa hiyo bila shaka adui shetani anajua kwamba connection hiyo mtu kufaulu maisha yake ni pale ambapo atakapopata kazi. Tuweke ugumu wa kazi, hata kama amesoma, hata kama ana elimu ya kutosha na ana sifa kuifanya hiyo kazi, lakini kazi itafanya vita na yeye mpaka pale ikiwezekana hata mauti yake asiingie kwenye ajira yake. Kwa hiyo unaweza ukachukulia kale ukasema kwamba kazi hazipo. Hapana, hiyo kazi ni vita vyako, vinafanya vita na wewe kwa sababu tu inajua kabisa kazi yako hiyo itakuingiza kwa watu zaidi. Amen, sema tena amen. Kwa hiyo lazima uanze kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya vita juu ya maisha yangu, ni kitu gani ambacho kinanipa wakati mgumu. Elewa kwamba hicho ni kitu ambacho kinafanya vita juu yako mwenyewe. Hakuna kitu chochote ambacho kimebeba baraka ya mafanikio ndani ya maisha ya mwanadamu ni kitu rahisi sana kwenye maisha yako. Hauwezi ukakuta ama ukakutana na kitu ambacho ndio sababu ya kukupromote, ndio sababu ya kufikisha mahali ambako Mungu anakusudia kwenye maisha yako, ukakikuta kwenye hali ya urahisi. Lazima kiwe na vita, lazima ushindane kweli kweli, upambane kweli kweli, na utakapokishinda tu ndio kitakuwa sababu ya kukupromote. Lakini ukishindwa, na ndipo utabaki hapo hapo na utaenda. Mengine utayafanya yatasonga mbele, lakini lile ambalo ni alisi la maisha yako alitaweza kwenda mbele. Sema amen. Kwa hiyo tunaangalia sababu ya vita juu ya maisha ya mtu. Sababu ya vita juu ya maisha ya mtu. Naomba nianze sababu ya kwanza hii ambayo tumeongea Jumapili, nataka leo kwa neema ya Mungu niweze kumaliza sababu zote. Na ndio maana kwani nakusudia leo kumaliza kufundisha hii, ili utaanza kuelewa kumbe vita nilivyo navyo kuna sababu maalum ambayo inasababisha vita. Amen. Hebu naomba ufungue kwanza kitabu kile cha Luka ile sura 21 na ule mstari wa 9, ama fungua kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ile sura 24. Fungua kitabu kile cha Mathayo. Sababu ya kwanza ya mwanadamu kuwa mtu mwenye vita, sababu ya kwanza ya mwanadamu kuwa mtu mwenye vita, na hii uielewe sana, sababu ya kwanza ni pale ambapo unapotaka kufika kwenye hatima ya kuingia pale ambako Mungu anataka uingie. Kabla haujaingia pale, ama kabla haujafika pale, huwa kinachoanza kwenye maisha ya mtu kwanza huwa inaanza vita. Na ndio maana natamani nimtie mtu moyo, ukianza kuona vitu fulani fulani vinakaa vibaya kwenye maisha yako, ukaanza kuona fitina na vita vinenuka sana, jitahidi sana kwa mtu mwenye maarifa na akili na hekima ya kujua namna kunenda na hivyo vita. Ukishindwa kujua, unaweza ukatulia, kumbe ungeendelea zaidi na ndipo ungeingia kwenye kufaulu. Na ndio maana kuna watu wengi ambao anaweza kujitahidi kuchimba dhahabu. Anachimba dhahabu shimo ndefu kweli. Alipoanza alianza kwa bidii. Alipofika mahali ambapo anataka kuikaribia dhahabu, anahisi kuchoka moyo. Anahisi kukata tamaa. Anahisi kabisa kuvunjika moyo. Na akishindwa kujitia nguvu ya kuendelea pale, bila shaka anaweza akasalenda, akaachia. Akiachia, anakuwa ameachia kitu ambacho kimekuwa karibu ya kukifikia.
kitu ambacho kimekuwa ni karibu ya kupokea. Lakini kwa sababu ya kipindi na majira yale ambayo amekutana nayo, imempa wakati mgumu, amechoka mapema. Amekata tamaa. Vitu hivyo vimenisaidia sana kwenye maisha yangu. Na katika maisha ya huduma vimenipa uzoefu wa muda wa kutosha muda mrefu. Nilipokuwa nikijaribu kufanya jambo lolote, nitaanza kwa bidii. Ikifika mahali nikianza kukata tamaa na kuchoka, kumbe ndio hatua ya kesho mimi kupokea. Nitakapoendelea tu kuzidi kuendelea pale, naona kile ambacho kimenichosha jana na kiona kesho. Nikaanza kujifunza kumbe wakati wowote muujiza wa mwanadamu unapotaka kukaribia, wakati wowote baraka ya mtu unapotaka kukaribia, kuna majira unahisi kukata tamaa kabisa, unahisi kuchoka kabisa, yani ramani unaikosa, unaona kwamba basi mimi ni mtu wa kufa, mimi si mtu wa kuendelea, na hali nilionayo haiwezi kaleta mabadiliko yoyote juu ya maisha yangu, itabaki hivi jinsi ilivyo. Baada ya kuanza kufikiria hivyo, hapo ndipo sababu ya Mungu kuinua malaika wake alete mabadiliko juu ya maisha yako, mpaka ufike wakati wa kuchoka, ufike wakati wa kuona hapa siwezi tena, ufike wakati wa kukata tamaa. Kwa sababu gani? Ushindi wa kimungu umejificha ndani ya magumu ya mtu anayeona mbele. Hawezi ukamtukuza Mungu na kumuinua Mungu kama haujafika mahali akili zako mwenyewe zimefika mwisho. Akili zako mwenyewe zimeshindwa. Maana akili ya mwanadamu ikichoka haiwezi kuwa activated na akili zake tena. Inahitaji akili ya ziada ya kimbingu ndio iweze kumsaidia mwanadamu. That's why. Na ndio maana utashangaa mwanadamu yeyote anapofika majira, hata kama akienda kwa waganga wa kienyeji aweza kupata suluhisho. Maana mganga wa kienyeji anatumia akili ya kidunia, si akili ya kimbingu. Hata kama akienda kwa rafiki wa kwake wa aina yoyote aweza kumsaidia. Maana anatumia akili za kidunia. Sikia nikwambie jambo la msingi. Hata kama ukichukua kitu chako cha samani ukakipeleka kwa mtu kamwambia kwamba naomba nikiache kama leani, inaweza kawa ni simu ya 300,000. Ukamwambia nipe 50,000 tu ni kuachie simu hii, akakunyima 50,000. Tena unambembeleza, unamwambia yani na, tena kesho ndakuletea tu. Na naomba nikuachie hii simu, kesho ndakuletea simu. Ndakuletea 50,000 yako na ndakupa na riba yake, lakini anakunyima. Kwa sababu majira uliofika sio majira ya mwanadamu kutatua tena shida yako ama hali ya maisha yako. Inahitaji akili ya kimbingu. Inahitaji baraka za kimungu. Na baraka za kimungu ziko wapi? Ziko ndani ya watu ambao Mungu amewainua kwenye dunia hii ili wabebe ufumbuzi ya watu ambao wanaishi hapa duniani. Na ndio maana unamhitaji mchungaji, unamhitaji mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kweli kweli na anasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyo anaweza kuwa sababu ya kutatua yale ambayo yamefika kikomo juu ya maisha yako. Naomba mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen kubwa. Na hapo ndio majira ambapo kwa gharama yoyote tunahitaji watumishi wa Mungu. Na ndio maana huwa anabarikiwa na mtu yule ambaye Mungu anamdirect. Anamdirect kwa mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa ni sababu ya kumtoa kwenye kipindi kile alichonacho. Hebu naomba Mungu. Hebu namuomba Mungu jioni ya leo, kama nilivyosimama kwenye madhabahu yake jioni ya leo, naomba niwe sababu ya Mungu kunituma juu ya maisha yako leo, ili niwe sababu ya kuyatatua yale ambayo yamefika kikomo juu ya maisha yako. Na anayeelewa aina mkono wake aseme naipokea kwa jina la Yesu. Niwe sababu kama mtumishi wa Mungu. Sema tena amen. Kwa hiyo ukianza kuona vitu ambavyo vimekuwa haviendi tena, vision ambayo ulikuwa nayo imefunga, ulikuwa ni mtu wa ndoto nzuri, ndoto zimekataa,
Ulikuwa ni mtu ukitafakari jambo unalifanya na linatimia. Ukiwa ni mtu ukiwaka mawazo juu ya biashara, ukiifanya biashara inainuka. Ukiwa ni mtu ukiongea kitu kwa ajili ya watu wanakuelewa. Ukifika hatua ya kwamba vyote vinagoma, elewa kwamba unahitaji suluhisho ya kimungu. Reteke rabu shanduri karamashapa. Kwa nini unahitaji suluhisho ya Mungu? Kwa sababu what is the life? Unajua kuna vitu ambavyo tunavifanya lakini hatujaelewa nini maisha. Mwanadamu nielewe vizuri. Kuna vitu ambavyo tulipozaliwa sisi kama watu tulianza kuvifanya kama sisi. Na tukaanza kupambana kama sisi. Ni kama mimi. Kabla sijawa mchungaji, si kwamba sikuwa na shughuli zingine. Kuna shughuli nilikuwa nazo. Kuna kazi nilikuwa nayo. Kuna biashara nilikuwa nayo. Lakini ilifika wakati biashara inagoma, kazi inagoma, kila kitu kinakataa. Na nikikijaribu kwa gharama yoyote kinakataa. Nikaanza kulia kwamba maisha yangu yanaharibika. Kanisa nisikilize vizuri. Sema amen. Nikaanza kulia kwamba maisha yangu yanafanyaje? Yanaharibika. Nikaanza kuongea hapa mambo yamekataa. Amen. Lakini baadaye nikashuhudiwa na mtu. Na ndio maana kwenye majira ya Mungu lazima uwe na mtu ambaye Mungu ataongea na wewe. Mimi nataka nifundishe. Kwenye majira ya Mungu kuhitaji kukusaidia, lazima tu kuna mtu Mungu ataongea na wewe. Na inawezekana anaweza kaongea na wewe si mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini hukukubaliana naye. Lakini majira yamefika ukasikia tu taarifa moja mbili, ukahisi kuchukua moyo wa hatua wa kwenda mahali. Elewa kwamba ni Mungu mwenyewe huwa ndiye analituma neno kwa kinywa cha mtu mmoja. Sikiliza nikwambie kanisa. Na hili ukishindwa kulielewa, inawezekana ukabaki pale pale. Mungu atumi msaada wa maombi juu ya maisha ya mtu. Lakini nadhani wote mnayekuja hapa mnahitaji kuombewa. You need prayer. Na ninafikiri kwamba ikitokea ukaondoka bila mimi kukuombea, utahisi alijafanyika lile ambalo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Lakini ukombozi wa Mungu kwa hivi, wakati wake ukiwadia juu ya maisha yako, Mungu atumagi maombi. Mungu anatuma neno ndani ya mtu mmoja. Na ndio maana kuna maneno mengi au kuyakubali. Kuna maneno mengi hayakusimua ndani ya moyo wako. Kuna taarifa nyingi umezisikiliza lakini hazikupa shauku ndani ya moyo. Lakini kuna moja tu uliposikia walivyoiongea, ukasikia mtoto aliyeko tumboni mwako amerukaruka. Mtu mmoja hajaelewa hii. Sema tena amen. Uliposikia tu taarifa moja, mtoto aliyoko tumboni mwako kalukaluka. Aliongea Elizabeth. Niliposikia salamu iliyoamkia asubuhi ya leo nyumbani kwako, mtoto aliyoko tumboni mwangu alianza kulukaluka kwa furaha. Ina maana kile kilichoko ndani yako, nataka niongee. Kile kilichomo ndani yako ambacho ndio sababu ya maisha yako, kiliposikia taarifa ya neno la kimungu ambacho alichokiweka si mwanadamu, ni Mungu. Na lile neno la Mungu ambaye amelituma ndani ya mtu, na huyo mtu akalinena kwako, likafanya muungano, connected kati ya kilichomo ndani ambacho Mungu anakitafuta na lile neno, likakupa shauku ya moyo na furaha ya kuchukua hatua, ngoja niende. Sema amen.
kwa sababu hiyo ni Mungu ametuma neno. Sikia niwaambie ni kanisa, Mungu wangu, katika vitu adimu kwenye maisha ni neno la Mungu. Maombi is simple. Everyone can pray. Kila mmoja anaomba. Lakini neno la Mungu ni adimu. Naweza nikahubiri hapa maneno ya Mungu na kuna ambao wataondoka bila kusikia neno la Mungu. Ila wamesikia maneno ya Mungu. Lakini neno la Mungu kwenye maisha yao hawakulisikia. Unaweza ukafungua maandiko kwenye Biblia lakini neno la Mungu usilisikie ama usilipate ndani ya andiko. Andiko ni tofauti na neno la Mungu. Na ndio maana wengi mnayosoma maandiko unapiga miayo na unajisikia uvivu, kwa maana ndani ya maandiko yale hakuna neno la kimungu ambaye Mungu ameongea na wewe juu ya maisha yako. Na ndio maana sisi watumishi wa Mungu ambao tuliyepewa ufunuo wa kimungu, si kila unaweza ukalisoma neno hilo na mimi nikalisoma hilo, wewe nani hilo neno kupa, nani hilo andiko au kupata neno, lakini mimi nani hilo andiko nimepata nini? Neno ndani yake. Sasa nisikilize vizuri, ikifika majira ya Mungu kuimpact kitu chako, kukifaulisha jambo lolote, lazima alitume neno kwa mtu yeyote. Na atakapolituma litakupa shauku ya kulichukulia hatua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinamfungua mtu ni lile neno la kimungu ambalo Mungu amelituma ndani ya mtu. Sasa ikifika majira mambo yamegoma, yamekataa, yamechoka, mwenye maisha, life is not what you are doing. Maisha si kazi unaifanya. Na ndio maana inafika kikomo unataka kuibadilisha hiyo kazi yako. Maisha sio hiyo biashara unaifanya. Ndio maana inafika kikomo unahisi kuiacha hiyo biashara. Maisha sio hiyo elimu uliyoipewa. Ndio maana inafika kikomo unajidharau na una elimu ya kutosha. Maisha ni nini? Maisha ni Mungu. Neno maisha ni uhai. Kwa hiyo Mungu ndio sababu ya maisha. Kwa sababu Mungu ni sababu ya maisha yako, yeye ndiye anayejua njia ipi, kipi ukitende, kipi ukifanye ili maisha yako yawe sababu ya kuinuka uende. Kwa sababu hiyo, ukiona umefika hatua mambo yote yanagoma, elewa kwamba hivyo vita vyote ulivyokuwa navyo, jua kwamba ni kama simu hii imeficha kutokujua kilichoko hapa. Hivyo najua nilichokiweka hapa. Amen. Ina maana hii simu imeficha kitu. Nikitoa simu utaiona betri. Nikirudisha simu utaona betri. Ina maana vita, fitina, mapambano, magumu, majaribu, kuna kitu kimefichwa ndani ya hiyo vita vyako. Sijui naongea na mtu. Mara ndoa inainuka tu ghafla uelewi kuna kitu kimejificha ndani ya hayo magumu. Sasa basi, ukianza kuona dalili na majira hayo, wenye ufunuo wanatembea kwa ufunuo, wanaanza kuelewa majira ya jambo la baraka yangu nataka kutokea. That's why sisi ambao tunaelewa atupiganagi tena, atuwezi tukajibizana. Ukiona ghafla tu mama anainuka, labda mke wako anainuka, ama watu wanakuinukia, tunasema hapa kuna jambo Mungu anataka kufanya. We are quiet. Ai. Huwa tunajua hapa kuna jambo, tunajua we must be quiet. Kuna roho tayari ya shetani imesha jua inainuka kuwafanya hawa watu wainue vita juu yangu. Sa mimi sintawajibu hawa watu. Nasema nipigane vita na hizi roho ambazo zinainuka ili kunizuia nisiweze kupenya juu ya maisha yangu. Mtu mmoja atanielewa. Utanielewa. Sema amen. Sasa Mathayo sura 24. Na maana leo nikasema nataka leo nifundishe. Maana kuna wengi akiona tu vita amekaa moja kwa moja.
akiona mambo yamekataa, hata ukimwambia njoo kanisani niende kufanya nini? Mathayo 24 na ule mstari wa tuanze mstari hata wa 3. Mwenye Biblia afungue. Mathayo ile sura 24. Mathayo ile sura ya 24 na ule mstari wetu wa mstari ule wa 3, tuanze mstari wa 3. Biblia imeandikwa, hata ilipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Maana hayo hayana budi kutukia. Ukisoma Luka, ukisoma Luka ile sura ya Luka ile sura ya 21 na ule mstari wa 9. Ukisoma Luka ile sura 21 mstari wa 9, utaona anambia kutakuwa na vita na fitina, aina budi vyote kutokea. Naomba ukienda nyumbani tusome hii mstari yote mpaka mwisho. Utaelewa vizuri baadaye ndio wokovu katokea. Nataka nieleze kidogo hapa, nielekee sababu ya kwanza. Wanafunzi wa Yesu walitamani ujio wa mafanikio juu ya maisha yao. Na wanafunzi yao walikariri yale ambayo Yesu aliwaambia, ya kwamba siku ya ufalme wangu mtakula na kunywa mezani pangu, na nitawapa mamlaka ya kuhukumu kabila 12 ya wana wa Israeli. Na wanafunzi hao walielewa hilo, wakijua kwamba siku ya ufalme tutakula na kunywa, walikuwa nalo moyoni mwao. Na kama unavyojua desturi ya mtu yeyote akiahidiwa jambo, lazima akili zake na ufahamu wake anakuwa anatarajia ile kitu kiweze kutokea. Siku moja Yesu amekaa Mizeituni, ametulia kwenye mlima. Biblia imeandikwa wanafunzi wakamwendea faraga, ina maana private. Walitamani waende kuongea naye tofauti na watu wengine kuwepo. Na jambo ambalo walimuuliza Yesu, walitamani kujua mambo yote haya yatatokea lini. Taarifa ambayo tumesikia na habari ambayo ulituambia kwamba ufalme utakuwepo, utakuja na ufalme utakuwepo, utakula na kunywa, yatatokea lini? Wanafunzi walitarajia na kutegemea kwamba majibu yatakayokuja kwa Yesu ni kwamba baada ya miezi mitatu yatakuja, baada ya mwaka yatakuja, baada ya siku tatu yatakuja. Lakini Yesu akamwambia mtu asiwadanganye, mpaka haya yote yatokee lazima dalili za vita viwepo. Taifa na taifa itapigana vita, lazima kutainuka watu watanena mambo ya uongo juu ya maisha yako. Kuna wengine watakukataa, wengine watanena mambo ya vulugu, vita vitatokea. Na katika hayo hayana budi kuja kwanza kabla huo mwisho haujatokea. Hayana budi kutokea kwanza. Naongea na mtu ambaye alikuwa kwenye majira ya watu kumsema vibaya, majira ya watu kumkataa, majira ya watu kumuona kwamba hafai, majira ya watu kumdhalau, majira ya kila kitu kwenda vibaya, majira kutengwa na watu wa muhimu juu ya maisha yake, majira ambayo ni mkeo amekuinukia vibaya, ambayo ni mmeo alakukataa, majira ambayo sio sahihi, ukaanza kuhisi kwamba ni heri nife. Yesu anaongea kwamba hili mwisho utokee, haya yote hayana budi kuja kwanza. Kabla ya malaria kuisha,
anayetumia mseto lazima malaria iongezeke kwanza. Homa ikianza kuongezeka, hiyo ndio dalili ya mtu kuanza kupona. Kabla homa Matoke to Samaria. Nataka niongee na mtu. Yesu anawaambia dalili ya mambo kuja. Sikia nikwambie, kama haujafika kwenye vipindi vya mambo kukataa, haujafika kwenye vipindi vya kuishi hapa nimechoka, tujapopita katika maji mengi hayatatugarikisha, tujapopita katika moto hatutateketea. Usipopita kwenye moto kwanza, hakuna kuona hatima yako ya kesho. Usipopita kwenye maji kwanza, sikiliza, Biblia inatuambia kwamba hatutateketea. Ina maana si kwamba utapita, you must pass first but you never die. Ina maana hatutateketea, ila tutapita. Maji hayatatugarikisha, lakini lazima tuyapite. Yakifika ukingoni, hapo ndipo Yesu anasema malaika huyo yamefika ukingoni, anasema hapa kwa akili yangu siwezi tena, hivi vita vimekuwa vingi kwake na vinatosha, fungua hapo. Na yoyote aliyopo kwenye vita, naomba nikutangazie kwamba haya ndio majira yako ya wewe kushinda vita vyako na kuingia malipo kwa jina la Yesu. Aleluya, maneno haya kinabii, ainua mikono yake juu aseme na ipokee hii kwa jina la Yesu. Let me prophesy in your life. Acha nitabiri haya. Sikia nikwambie jambo la msingi. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno likuwepo kwa Mungu. Lazima neno itangulie alafu ijaifae mwili juu ya maisha yako. Mimi natanguliza neno la baraka juu yako. Hilo neno kesho litakuvalia mwili na itakuwa sawa sawa na neno la Mungu aliyolinena kwenye madhabahu yake. Nataka mtu mmoja siogope vita. Mgeukie jirani yako mwambie usilie tena. Jitie moyo, simama imara. Usiogope vita, lazima utashinda. Vita vya uchumba, vita vya utasa, vita vya biashara, vita vya kazi, vita vya ndoa, vita vya kukataliwa. Do not be afraid again. Haina budi kutokea hayo. Ai. Ai. Shika rafiki yako mkono mwambie haina budi kutokea. Kama unapenda wawili wageukie wawili mwambie haina budi kutokea. Geukia tena mwingine mwambie haina budi kutokea. Upo kwenye majira gani? Ya kukataliwa, ya kuchekwa, ya kukimbiwa na watu. Mwambie haina budi kutokea. Pigeni makofi kama unanielewa. Sema tena amen. Sema tena amen. Unajua mimi ningekuwa ndo mwanafunzi wa Yesu majira yale, ningekaa na chini. Kumbe mpaka vita viinuke tena. Maana matarajio yao ilikuwa ni kwamba kesho kutwa tu. Kesho kutwa tu. Mimi sikwambie kesho kutwa, na kuambia lazima vita vitokee na we hauna budi kupigana navyo. Amen. Mwambie mwenzio sababu ya vita. Mwambie sababu ya vita juu ya maisha yako. Sababu ya kwanza, mwambie sababu ya kwanza. Kuna mahali natakiwa niende. Sasa kuna mizimu, kuna mapepo, kuna roho zinaleta vita. Sema jioni ya leo nitazipiga hizo roho kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapa ni jeshi. Kuna mtu hapa ni mwanajeshi. Hebu kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Sema roho zote ambazo zinaniziwia, roho zote ambazo zimeinua vita juu ya maisha yangu, naziamuru jioni ya leo. Fire! Barikiwa ka. Hallelujah. Mwambie mwenzio wewe kama una vita, wewe you are nothing. Wewe ni bure. Kama hujaanza kuona dalili hizo, wewe ni bure. Hivi unamwambia vizuri. Mwambie kama wewe hauoni vita, wewe ni bure. Mapepo yakiangalia kwenye ulimwengu wa roho hayaoni kitu ya kupigana na wewe. Mizimu ikiangalia haioni kitu. Wachawi wakiangalia waoni kitu. Wewe ni bure. Ambasio bure. Lazima vita vitokee.
Hallelujah. Mimi naongea na mtu ambaye anaenda kuingia kwenye baraka yake. Naongea na mtu ambaye analia leo, kukulia kwako leo kunatengeneza kicheko chako cha kesho. Biblia imeandikwa kwamba ole wake achekaye leo maana kesho atalia. Heri yule aliyeye leo maana kesho atacheka. Naomba nikuombee wewe unalia leo, unalia kwenye nyumba ya Bwana, kuna kucheka kwako kesho. Utaicheka kesho. Kesho inakuja kucheka kwa jina la Yesu. Anza kulia leo. Anza kulia leo. Heri yule aliyeye leo maana kesho atacheka. Haleluya. Ai. Ukiona majira mtu anacheka leo mwambie sawa na wewe kulia kwako kunakuja. Wewe unailia lia, pigana vita na kulia hivyo hivyo. Rekesha karama marabushi titi. Sema fire! Sauti fire! Sema kila vita vya maisha yangu lazima nivishinde kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Hebu andika sababu. Sababu. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako. Andika sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako. Nataka leo nizimalize ndio moyo wangu utalizika. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako ni ile neema iliyomo ndani yako. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako ni ile neema, that grace. Ile neema iliyopo juu ya maisha yako. Naomba France kama atulii muwe makini, mshikeni France mfungeni kule. Viongozi be active, usio na akili ndogo kama huyo leader. Naomba France mchukueni mfungeni kule. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako. Sababu ya pili ya vita juu ya maisha yako ni ile neema ya Mungu aliyeweka ndani ya maisha yako. Ile neema ya Mungu aliyoiweka juu ya maisha yako. Unajua natamani leo nifundishe sana juu ya neema. Na natamani Jumapili pia nigusie sana juu ya neema. Maana hii ni watu wengi imewapiga chenga waelewe. You must know that nini maana neno neema? Nini maana ya neema? Unajua mtu yeyote ambaye neema ya Mungu haipo juu ya maisha yake ni mtu bure. Na ndio maana watu ambaye Mungu aliwafanyikisha kwa neema kubwa, vita vyao vinaanzaga hata wakiwa bado watoto wadogo. Naomba kanisa hapo nielewe. Nataka ninanifundishe kwa utaratibu kwa ajili ya neema. Kuna watu ambao neema yao si neema ndogo, ni neema kubwa ya mataifa ya mbali. Ni kama ilivyokuwa na muombea wewe, naona ndege na paa juu yako. Nitakuja niongee na wewe. Sikiliza vizuri. Kuna watu ambao juu ya maisha yao neema yao si neema ya mji walikozaliwa tu. Sio neema ya mkoa ama kata ama kijiji walikozaliwa. Kanuni ya maisha ya mwanadamu, kinachomsaidia kusonga mbele ni kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Nataka kanisa unielewe vizuri. Nielewe vizuri. Changement kuu ya maisha yako inategemea ya aina ya neema ambayo Mungu aliweka ndani yako. Na usipopata kitu kama hicho, ni vigumu sana kuleta mabadiliko ya mtaa ama mabadiliko ya ukoo ama ya familia.
Kuna mtu moja kwenye Biblia anaitwa Moses ambaye ni Musa. Musa alipozaliwa amezaliwa kwenye tangazo la watoto wote wa kiume wa Kiebrania wauliwe. Na tangazo hiyo ilikuwa kabla ya baba yake na Musa kwenda kumchumbia mama yake na Musa. Lakini tangazo kwa imeshatolewa. Watoto wote wa kiume wakizaliwa tu lazima wapigwe kisu wafe. Na zaidi ya yote walienda hadi kwa wakunga wa Kiebrania wanaezalisha wamama wa Kiebrania. Wakiwaambia kwa amri moja, mwanamke yote wa Kiebrania akizaa mtoto wa kiume auliwe. Anyongwe afwe atupe majini. Lakini wale wakunga hawakufanya hivyo, walidanganya kwa mfalme Farao. Farao akatoa amri kwa jeshi lake. Tafuteni watoto wote wa kiume waliozaliwa Kiebrania uweni tupeni kwenye mto. Kwenye tangazo hiyo nataka niongee na mtu. This is very touched. Hii nataka iguse maisha ya mtu. Kwenye neema hiyo kwenye tangazo hilo akatokea baba mmoja Mlawi. Kanuni ya watu walawi kwenye Biblia ni watumishi wa Mungu. Yule Mlawi akatoka akaenda akaoa mwanamke akaoa akazaa mtoto wa kiume. Biblia imeandika kwamba yule mtoto wa kiume alikaa miezi mitatu bila kulia. Mama yake alipoona kwamba mtoto huyu ameshindwa kufichwa, ikabidi amtengenezee kisafini na amtupe kwenye maji. Neema ya Musa ilianza kuonekana akiwa bado mtoto mdogo. Namba moja, kazaliwa majira ya vita. Dalili za mtu mwenye neema, jaribu kuangalia mwanao ulipomzaa wakati ambao maisha ni magumu. Mwanao ulipomzaa mume wako anakufukuza unaenda kutembea tembea naye. Mwanao ulipomzaa hauna hata 100 mfukoni. Hao ndio watoto wa neema. Sikiliza. Mama yake Musa alipomzaa Musa, baba yake na Musa akusimama tena kuishi na mama yake na Musa. Na akujulikana na kutabiliwa na kufundishwa na akuonekana tena kwenye Biblia. Alipiga mimba na akachana naye. Mama yake na Musa ndipo akabaki kumlea Musa. Mtoto mwenye neema, misukosuko inaanzia kiwa mtoto mdogo. Musa kwa neema iliyokuwepo ndani yake, watoto wa Kiebrania walikuwa wanaokota kwenye mto wakiwa wamekufa, wakiwa maiti wamekufa. Lakini kwa neema ya Mungu, Musa kwa neema yake akaokotwa ndani ya mto akiwa bado ni mzima. Sikiliza, aliyemokota ni nani? Aliyokota ni adui yule yule ambaye alitangaza taarifa ya kuua watoto wa Kiebrania. Alipomokota Moses, alipomwangalia Musa akajua hawa ni miongoni wa watoto wa Kiebrania waliotupwa. Na taarifa ya baba yangu mtoto wa namna huyo auliwe. Lakini neema iliyokuwa juu ya Musa ilimfunga adui afanye favor juu ya Moses. Sijui naongea na mtu ananielewa. Sijui naongea na mtu anaelewa. Let me tell you, do you know the meaning of favor? Yani favor. Tell me in Swahili. Afanye favor juu ya Moses. Yani afanye upendeleo. Amen. Afanye upendeleo kwa ajili ya Musa. Watoto wa Kiebrania wote walikufa. Neema iliyokuwa juu ya Musa ilimpa Musa upendeleo ya adui amlinde tena. Na ndio maana ukiwa na neema, hata kama vita vikiinuka, lazima kuna upenyo wa favor ambao uweze kulala njaa, uweze kushindwa, uweze kuteseka, uweze kuaibika. That is a grace. Mtu mmoja ipokee neema, anaendelea. Naomba inua mikono yako ukisema I need na nahitaji your grace kwa jina la Yesu. Sema nahitaji your neema leo kwa jina la Yesu.
Sema amen. Sababu ya vita juu ya maisha ya mtu ni neema ambaye Mungu aliweka ndani yake. Neema ikiwa juu yako ni sababu kwanza ya kushindia vita vya maisha yako. Neema ikiwa juu yako ni sababu vita vinainuka, lakini vita kushinda. Maana grace, neema ndio sababu pia ya kushinda vile vita. Japokuwa vinainuka, lakini vita kushinda. Maana neema ya Mungu iliyopo juu yako inakutetea kukushindia vile vita. Kanisa nielewe vizuri. Ananielewa nipungie mkono vizuri. Ame ubarikiwe. Ukianza kuona vita haviishi juu ya maisha yako, lazima uwe na kagua umebeba neema ya aina gani. Hiyo neema ndo sababu inakuwa inainua vita ambao mwenyewe unashindwa kuelewa ni kwa nini. It's because of that grace. Historia ya maisha ya Musa, aliishi kwenye vita tu. Mpaka Musa anakuwa, neema yake ilikuwa inamtofautisha. Kipindi Musa anataka kwenda na Mungu, anamwambia Mungu kwamba kama nimepata neema machoni pako, naomba nenda nami. Neema ya Musa haikuwa Mungu aongee naye kwenye ndoto. Nataka niongee na mtu aombe neema. Neema ya Musa si kama wewe mpaka Mungu aongee naye kwenye ndoto. Neema ya Musa si lazima Mungu amtume nabii aongee na wewe. Neema ya Musa ilikuwa ni Mungu ashuke aongee naye ana kwa ana, kama mtu na rafiki yake. See that grace. Angalia ukuu wa neema ambaye Musa aliyoibeba. Angalia gharama ya vita ambaye Musa alikuwa navyo kwenye maisha yake. Na vita ipi vilimshinda? Kuna vita iliyomshinda Musa. Maana ile neema aliyoibeba ilimletea vita, na Mungu mwenyewe alisimama kumshindia vita. Ukiwa umebeba neema ya Mungu juu ya maisha yako, hata kama maadui wasimame kushindana na wewe, usiogope. Elewa hiyo ni vita, simama kuomba, haviwezi kukushinda. Maana sababu ya vita ni neema. Mwambie mwenzio hivi, kama utaki vita, tuitoe hiyo neema iliyopo kwako. Iko tayari tuitoe? Mwambie mwenzio hivi, kama wewe upataki vita, hauna neema. Anakuambia hajapataki. Hapataki huyo. Mwambie mwenzio, tutajuaje uwezo wa neema yako? Ni uwezo wa vita vyako. Mwambie uwezo how your grace is. The way neema yako ilivyo kuu, ndivyo tutaona vita vyako. Ukiona mtu mwenye vita vingi, mambo mengi, elewa kwamba ni neema. Na jambo la msingi, devil, shetani wanachokipambanaga sana kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, huwa anahitaji iwe neema yako. Kwa sababu akiua neema, anajua amekuwa wewe. Na kutabiria jioni ya leo, adui mpaka mwaka tunavuka awezi akaiua neema yako tena kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu, sema kuanzia leo naifunika neema yangu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila anayefuatilia neema yangu ya kazi, neema yangu ya kupendwa, neema yangu ya biashara, neema yangu ya ndoa, leo hii imefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. That is grace, neema. Amen. Tumeongea habari za Bikira Maria. Tuliongea habari za Bikira Maria katika nchi ya alipokuwepo Bikira Maria, kulikuwepo na mabikira wengi. Wengi, mabikira wengi. Lakini Bikira Maria, hebu angalia kilichotokea, alikuwa tayari ameshachumbiwa. Amechumbiwa na mwanaume anaitwa Yusufu. Na Yusufu anamchumbia ili kesho wafunge ndoa. Na kanuni ya ndoa ya Kikristo, hauwezi ukamfungisha mtu ambaye ana mimba. Kanisa nisikilize. Mtu mwenye mimba uweze kumfungisha ndoa? Lazima tuangalie sheria. Sasa Bikira Maria amepata neema. Mungu akamtuma malaika kwake.
Malaika akaja mpaka Bikira Maria. Akamwambia, "Salamu Maria, uliyejaliwa neema." Uliyejaliwa neema, nisikilize vizuri. Uliyejaliwa neema. Bikira Maria akashtuka, neema ina gani? Umebarikiwa. Umebarikiwa. Una neema kubwa. Anaambiwa kuna jambo ambalo litafanyika juu ya maisha yako, kwa maana imeonekana ni vyema yule ambaye atakuwa ni sababu ya kuikomboa ulimwengu aje azaliwe kupitia kwenye tumbo lako. Kwa hiyo Yesu ambaye ni yeye ndio sababu ya kuikomboa dunia lazima apitie kwako. Utamzaa mtoto wa kiume, na mtoto huyo ataitwa jina la Yesu Kristo. Bikira Maria anashtuka, anasema itawezekanaje? Namba moja, mimi ni bikira. Maana bikira kama unavyojua ni mwanamke ambaye hajawahi kujua mwanaume duniani. Haana mwanaume yote ambaye shawahi kumjua. Ni bikira, alafu anapewa neema ya kuambia kwamba atabeba mimba. Bikira Maria anashangaa, hii itawezekanaje? Mimi sijawahi kumuona mwanaume. Anaambia nguvu ya Mungu itakushukia na baada ya hapo utabeba mimba. Sikiliza hiyo neema ambayo Bikira Maria anaipokea. Upendeleo, upendeleo, that grace. Kuna mtu anahitaji neema, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Ah, hii wewe yako bwana, upate upendeleo wa mimba. Njoo nikushike tumbo. Ah, weka chini. Upate upendeleo wa tumbo bwana. Ah, sitaki kushika, nataka nishike tumbo, upate upendeleo. Pokea kwa jina la Yesu. Jamani, simpigie si makofi juu dada huyu. Awe bikira wetu Maria mwezi huu wa tisa. Nisikilize jambo la ajabu ambao huwa nalitafakari. Sikiliza Mungu alivyo anataka kumchonganisha Mariamu. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzio neema wewe inachonganisha. Anakuelewa vizuri. Amen. Anamwambia wewe umejaliwa neema. Umejaliwa neema. Dini zetu zinatuambia kuliko wanawake wote. Na uzao wa tumbo lako amefanyaje? Amebarikiwa. Sasa neema yenyewe ambayo umejaliwa, utapata mimba. Bikira Maria anamuuliza swali, mimba nitaipataje simjui mwanaume? Kwa maana unajua maana simjui mwanaume, na maana kwamba mwanaume niliye naye ambaye ni Yusufu sijawahi kukutana naye. Ina maana hivi? Basi kama nitabeba mimba, utamruhusu Yusufu tufunge naye ndoa ili niweze kubeba hiyo mimba? Anaambia hapana. Kuna uwezo utokae juu utakuja na kukufunika Bikira Maria. Ukikufunika, kwa sababu hiyo utabeba mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Maria anasema itawezekanaje? Kwanza mimi ni bikira. Unajua ile maana, kwanza mimi ni bikira. Kwanza mimi ni bikira. Kwa soma vizuri Biblia yako. Kwanza mimi ni bikira, maana hivi mtaa mzima wanajua mimi ni bikira. Namba mbili, baba yangu na mama yangu anajua mimi ni bikira. Unajua kipindi cha nyuma, sijio kwetu, najua kwenu, sijio kwenu, kwetu. Kwetu mtoto wa kike kipindi cha nyuma akiolewa, wazee wanaendaga kwenye nyumba yake akiolewa tu, si ndio hivyo? Anaingia nyumbani mapema, wanaangalia mashuka. Hii kwa ya zamani, dunia leo naona haipo tena. Utoke huko. Si kwa ya zamani, eh? Sino hivyo, ama nyamu kupite. Ikuwa hivyo, eh? Shangazi ama mdogo anaingia kwenda kuangalia. Akikuta damu, vigeregere ya kufa mtu. Amen. Kwenda maana Bikira Maria ilikuwa inatakiwa Yusufu atakapomuoa, shangazi ama mjomba aende. Sino hivyo, eh? Ili wakikisha kwenda kwa Maria, kwa bikira. Baba yake na mama yake wanamwambia Mariamu, utakiwa kutuaibisha. Tunakujua ni bikira mpaka mume wako atakapokuoa. Sasa kuna neema imeshuka ndani yake, anatakiwa sasa abebe mimba kwa uwezo wa Mungu, amepata neema. Halo. Cha ajabu, amen. Sikiliza nikwambie jambo. Cha ajabu, Mariamu anashangaa, mama yangu ajui, baba yangu anajua, mume wangu Yusufu ana uhakika mimi ni bikira. Cha kutokea, anaambia utabeba mimba. Utabeba mimba, na kweli ilipofika majira yale, Mariamu akabeba mimba.
ghafla na mimba. Sajiuliza amepata neema ya mimba. Yusufu anamuuliza maswali. Unajua this is the grace. Mwambie mwenzio neema ukiipata wengine wataelewa. Mwenye neema wengine hawakuelewa. Mwambie ukiwa na neema watu hawakuelewi. Hallelujah. Piga sima kofi kama unaelewa vizuri. Amen. Ghafla Yusufu anaona jamaa ana mimba. Ghafla Yusufu anaona huyu ana nini? Mimba. Ghafla ana mimba. Ghafla Yusufu ana mimba. Na maana alimuuliza maswali, Mariamu, mimi nimejitunza na sikutaka ukugusa mpaka siku ya ndoa. Hiyo mimba umetoa wapi? Hii ni ya Mungu hii. Nafikiri alijibu hivyo. Hii mimba ni ya nani? Ni ya Mungu. Mimi naomba upokee neema leo ambapo mtu akikuuliza muujiza umepata wapi, umwambie hii imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ah, mtu angeinua mikono juu asema hii naipokea. Atakayekuuliza huyu mwanaume mambata wapi kwa nani? Kwa Mungu. Ajira umepata wapi kwa nani? Kwa Mungu. Kazi umepata wapi kwa nani? Pokea neema hiyo kwa jina Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina Yesu. Pokea neema kwa jina Yesu. Pokea neema kitambulishe. Pokea neema kitambulishe. Atakayekuuliza mwambie umetoka wapi? Afya umetoka wapi? Masomo umetoka wapi? Ajira umetoka wapi? Kilichotoka kwa Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukipinga. Kilichotoka kwa Mungu hayupo yoyote anayeweza kukikataa, hata kama kiweje atakisaluti. Rabo shetiti. Bwana, acha tuifanye yale ya Mungu. Sikani kuambia jambo. Akauliza hii mimba imetoka wapi? Ni ya Mungu. Yusufu akasema ya Mungu. Ah, ya Mungu. Yusufu alivyoona ya Mungu akafanyaje? Biblia imeandikwa akazimia moyoni mwake, amwache kimya kimya. Hallelujah. Na akaanza kufanyaje? Kujiondoa kwa Mariamu kimya kimya. Mungu akaingilia kati. Mwambie mwenzie Mungu anaingilia kati. Mwambie mwenzie Mungu anaingilia kati. Mwambie Mungu anaingilia kati. Neema nilionayo, neema nilionayo, waliotaka kuniacha, Mungu ataingilia kati. Ai. Alipotaka kumwacha kimya kimya, kwa neema mama Mariamu aliyepata ya kimungu, Mungu akaingilia kati akamwambia Yusufu, wewe Yusufu, unataka kwenda wapi? Yusufu. Kuna Yusufu anataka kuache. Mwambie Yusufu nimepata neema. Unajua kuna vitu unataka vipata, neema ikiongezeka, kuna watu wanataka wakuache. Maana anashindwa kuhimili ile neema. Hivi kuna mtu hajaelewa? Sikia nikwambie jambo la msingi. Unataka shangaa tu ghafla mwanaume anaanza kukuchukia, mwanamke anakuchukia. There's some grace, kuna neema imepata. Na ndio maana niliwahi kuongea na rafiki na mtu mmoja hivi, neema ambayo fulani alionayo ni kuu sana. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uwe na neema ili mkae sahihi. Unajua nikwambie, kuna mtu anaweza kawa na neema, unaona huyu neema alionayo, unaweza kuona ukijilinganisha wewe na yeye tena amstahili ten. Sa, usilaumu kila anayekuacha, usilaumu kila anayekuacha, usilaumu kila anayetengana na wewe. Anza kuangalia ameshindwa kuhimili ile neema. Kama ni Mungu aliwaunganisha, Mungu ataingilia kati. Sijaongea kanisa mbele nielewa. Nataka niongee na kanisa ambayo inaelewa. Kanisa naelewa iseme amen. Sema tena amen. Sema kuanzia leo. I need more grace. Sema nahitaji neema kubwa. Give your friend 5. Mpe mwenzio 5. Mpe 5 ya neema. Mwambie pokea neema. Mpe 5. Mpe 5. Mpe 5. Mwambie pokea neema. Mpe 5. 5. Give 5. Mpe 5. Give me 5 my son. Pokea neema, pokea neema. Take 5.
Nataka neema ndio kutambulishe kwenye maisha yako. Nataka neema itambulishe maadui zako wanaosema vibaya juu yako. Naomba Mungu aiongeze neema juu yako ikutambulishe. Neema ya Mungu ikutambulishe kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, naomba leo sikia nikwambie, hii nguvu mpaka Jumapili kuna watu watapata neema. Mahali ulikuwa unaingia wanakuona kawaida, ukiingia pale wote utasimama. Sikia nikwambie, Mungu wangu, I feel it, naisikia hii. Kuna mtu alikuwa anakuchukulia kawaida, leo jioni ya leo neema inaongezeka. Akikuona yeye mwenyewe, akikuona atakuuliza ulikuwa wapi, where have you been, ulikuwa wapi. Mwambie ni neema imeongezeka, nimepata neema. Mwambie nimepata neema. Ai, tunashinda kwa neema, tunafaulu kwa neema. Hivi tulivyo ni kwa neema. Kama tunatabiri ni kwa neema. Kama tunaombea na mapepo yanaondoka ni kwa neema. Kama tunafundisha ni kwa neema. Kama kanisa liko hapa leo ni kwa neema. Neema ikiondoka tuwezi kitu. Naomba neema iongezeke juu ya maisha yako. Naomba Roho Mungu aiongeze neema. Neema iongezeke. Sema naipokea leo. Sikiliza. Mariamu neema liposhuka ndani yake, akafunga safari akamtembelea ndugu yake Elizabeth. Elizabeth alipomwona Mariamu tu akasaluti. Sikiliza, sauti ya nyumbani mwako ilipoamkia leo, mtoto aliyoko tumboni mwangu alirukaruka. Maana neema ambayo Mariamu alipoipata, Elizabeth ilimpa respect. Neema ikiongezeka, heshima inainuka. Na kadiri heshima inainuka, maadui wanainuka. Lakini neema, usiogope vita. Naomba mtu mmoja mgeukie, mwambie labda kama ni vita vya uuni wako, mwambie labda ni vita vya ugomvi wako, kama ni vita tu vya for nothing. Anainuka mtu yeyote tu for nothing, usiogope. Mwambie usiogope, usiogope, utasonga mbele, utapenya katikati yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Naongea na watu waoga hapa. Nataka niongee na mtu ambaye sio muoga, anaijua sababu ya neema kuendelea mbele. Sema tena amen. Mariamu, Mungu alipoingilia kati, Mungu alipoingilia kati, Yusufu akarizika, akabeba mzigo, akaanza kutembea naye na mtoto wake na tumbo lake, akaanza kwenda naye. Sikiliza Yusufu, Mungu anamwambia Yusufu, wewe tunajua maisha yako, wewe ni mzee wa vigoda. Wewe ni mranda mbao. Yaani wewe ni mtengeneza meza. Kuna neema imeingia ndani ya Mariamu ambayo itakusaidia, itakutambulisha. Yusufu au ujulikane, wanakujua kama mranda mbao. Sikiliza niwaambie jambo la msingi. Mimi naomba sikiliza, mtu mwenye neema ukiwa naye, wewe jitahidi tu kushikamana naye. Ukiona una rafiki ana neema, kubali kuweka na urafiki tu. Na usimwache. Sikia nikwambie, mafanyikio yanapita popote pale. Ukiona mke wako ndio mwenye neema, usiwe kiburi, kubali kuwa naye vizuri, kupitia yeye mtainuka. Ukiona mume wako ndio mwenye neema, wewe tukua are, wewe kwa naye vizuri tu, kupitia yeye mtafanyaje? Mtasonga mbele. Yusufu alipoelewa akakubali, huyu amepata neema. Hakaenda naye. Ilipofika siku ya kujifungua ilikuwaje? Hakajifungua. Biblia imeandikwa neema ya Yesu ilikuwa ni kubwa. Mamajusi walikuja mbali. Wale mamajusi walikuja mikono mitupu. Walikuja na nini? Na dhahabu na nini nyingine? Manemane, mambo mengine yapi? Walikuja na vitu vingi. Hebu jiulize walivyofikisha pale Yesu bado katoto kadogo. Mariamu ana uchungu wa kujifungua. Nani alivikusanya vyote? Pige Yesu makofi, haleluya. Pige Yesu makofi. Baada ya hapo ulisikia tena historia, Yusufu alirudi kupiga mbao tena. Si ile neema Mariamu likusanya dhahabu, uvumba, manemane, alimasi, Yusufu akachukua. Hebu mshukuru aliye na neema. Karibu yako, mpige Yesu makofi. Sema sitamwacha mtu ambaye mwenye neema. Nitaambatana kwa jina la Yesu. Hebu simama, inua mikono yako juu. Japokuwa muda wangu mahubiri yangu hayajaisha, nafikiri Jumapili nataka nipasue vizuri.
Nataka neema, nataka mtu apokee neema. Inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, fumba macho, sema kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, naomba neema yako jioni ya leo. Naomba neema yako juu ya maisha yangu. Nisikilize niongee kitu. Wangapi ni wafanyakazi? Wangapi ni wafanyakazi? Pita mbele. Kama ni mfanyakazi, pita mbele. There is something you ought to do. Una kitu nataka kifanyike. Kama ni mfanyakazi, pita mbele. Mwingine mfanyakazi ni nani? Ambaye ni mfanyakazi ofisini, inua mikono yako juu. Mwingine mfanyakazi apite mbele. Mfanyakazi mwingine apite mbele. Mfanyakazi mwingine apite mbele. Ambaye ni mfanyakazi apite mbele. Mfanyakazi mwingine apite mbele. Inua mikono kufika mbele, inua mikono yako juu. Fanya kazi, wewe unafanya kazi serikalini, wewe unafanya kazi kwa mtu binafsi, kwa kampuni yoyote, pita mbele. Wewe unafanya kazi kwenye pita mbele. Ni mradi unafanya kazi. Unajua kitu tunataka tukifanya hapa, tunataka tuzidishe neema ya wafanyakazi wa madhabahu hii. Mimi nawaambia kuna wengine wanapata promotion hapa. Kuna promotion nataka ipitie kwako. Fuma macho na mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sauti, sema Bwana Yesu. Na kuomba leo. Neema yako iwe juu yangu leo. Kwenye kazi yangu. Neema yako iliyomuinua Mariamu kumtoa chini na kumpeleka juu. Iliyomuinua Musa kumtoa chini na kumpeleka juu. Naiomba hiyo neema yako leo. Initoe chini, inipeleke juu. Initoe kwenye hali ya kawaida, inipeleke juu. Naisi neema yako leo. Ina mikono juu. Naisi neema yako leo. Inipeleke juu. Naisi neema yako leo. Inipeleke juu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naomba neema yako initambulishe kwa bosi wangu, initambulishe kwa wafanyakazi wenzangu, initambulishe kwa watu wakubwa, initambulishe kwa bosi wangu, initambulishe kwa wafanyakazi wangu. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Sema tu neema, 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 neema. Sema na si neema yako, na si neema yako. Sema naomba neema yako, naomba neema yako. Weke shapa, rabo shapa pa. Wende reka papa shapa. Wewe sema tu naomba neema, naomba neema, naomba neema. Kuna neema naitaka ya kuanza na kumaliza. Inda rabo shapa papa. Wende ke shapa pa. Inda rabo shapa pa. Wende ko shapa pa. Omba neema, omba neema, naomba neema. Hii rabo shapa, rabo shapa. Omba neema, omba neema, omba neema. Neema, neema, neema ya Bwana iende na wewe jioni ya leo. Neema iende na wewe jioni ya leo. Neema iende na wewe jioni ya leo. Neema, neema ikutambulishe kwa bosi wako, kwa bosi wako, wakurugenzi wa serikalini, watu mbalimbali. Neema ya Mungu, neema ya Mungu. Ekera baba rabo shapa baba. Ina mama rabo shapa baba. Ende kesha baba. Ya ndoro mosha prophet, prophet. Omba neema, omba neema, omba neema, omba neema. Omba neema, kuna neema hapa. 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 Neema mpya, neema mpya. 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 Naomba neema mpya juu yako. Neema mpya juu yako. Neema mpya juu yako. Usiwe mtu wa kuishia njiani. Ukianza umalize. Ende raba shapa pa. Yandogo shapa pa. Natangaza neema mpya. Omba neema mpya, neema mpya. Mama, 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 mama. Kuna watu wanatambulishwa. Wanatambulishwa. Viwango vingine. Mataifa mengine. Inda rabo shapa. Yanda mama shapa. Eke shapa papa. Inda rabo shapa pa. Kuna mataifa na kutambulisha. Kuna mataifa noenda. Inda rabo shapa. Omba neema, omba neema, omba neema. Omba neema, omba neema. Omba neema, omba neema.
omba neema, omba neema. Inakuingiza kwenye ajira kubwa, inakuweka mahali pakubwa. Neema kipekee. Maraboshete, inarabashapa, ina mamaraboshapa, yandokoshapa, yandoroboshapa, yandomamamaraboshapa. Pekiti, ekeshapa, inoroboshapa, rapa papa, yandokoshapa, ina maraboshapa, yenderaboshapa, ina mashapa. Ai seteke ori sandoro voi ira ma santo cosetete pokorina mama santa porina rabo setete marabo saka papa poko santa papa indira bo sata tata parina mama rabo sete poko setete rika papa sapa yandoro bo sapa inda mama rabo sapa Seteke rabashapa, omba neema, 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 rekeshapa rabashapa, omba neema, rapa papa papa, omba tu neema, ina rabashapa, neema kwenye kazi yako, neema kwenye ajira yako, neema yongezeke, neema yongezeke, neema yongezeke, rika pashapa, ina rabashapa, randa mama shapa, rekeshapa papa, rika papa papa, ina rabashapa, randa papa papa, rika papa rabashapa. Yes, Lord. Imekuwa. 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 Nataka kila aliyekanyaga madhabahu hii, kila anayetoka kwenye madhabahu hii, neema yake isiwe ya kawaida. Atakapoenda kwenye kazi yake, lazima nguvu ya Mungu iliyosimama kwenye madhabahu hii imuinue kwa viwango vingine. Neema yake mtambulishe zaidi ya watu wengine kwa jina la Yesu. May God bless you. Rapo shete rina mama rabo shakapa. Naomba mkono wangu para mama shapa, nenda na neema hii kwa jina la Yesu. Rika para boshetete kowe vitira mama. Naomba fanya biashara, kimbia mbele. Ufanya biashara, kimbia mbele. Fanya biashara, kimbia mbele. Nataka neema hii pale. Ufanya biashara, kimbia mbele. Roke shapa, ina mikono juu. Kufanya biashara na mikono juu. Rinda rabo shapa papa. Reke shaka para boshetete. Tunataka fanya biashara wakubwa hapa, wanasonga mbele na kuinuka zaidi na zaidi. Hata kama wewe ni mfanyabiashara mchicha, hata kama wewe ni mfanyabiashara wa dagaa, hata kama wewe ni mfanyabiashara wa mtaji mdogo, kuna neema itaongezeka, mtaji utaongezeka. Inua mikono yako juu, sema jioni ya leo, sema jioni ya leo, napokea neema ya kuinua biashara yangu. Sema kwa sauti, jioni ya leo, napokea neema ya kuinua biashara yangu kuanzia leo. Sema jioni ya leo, napokea neema ya kuitoa biashara yangu chini iende juu zaidi. Sema napokea, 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 napokea. Wasema tu napokea, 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 napokea. Napokea neema, napokea neema, napokea neema. Wasema neema ya Mungu naipokea ya kuinua biashara yangu. Sema tu napokea, napokea. Rekesha pa rabo shapa. Ina mama rabo shapa. Rende rabo shapa. More grace, more power. Neema zaidi ya biashara yako. Neema ya biashara. Biashara ndogo inaongezeka. Biashara ndogo inaongezeka. Pokea neema. Ule machinga inaenda kuwa duka. Ule machinga unakuwa duka. Rekesha papa papa. Ina mama rabo shapa. Ende rabo shapa. Ina mama rabo shapa. Bwana anaongeza neema, anaongeza neema. Anaongeza neema, anaongeza neema. Anaongeza neema, umachinga na uondoa. Naweka duka, anaweka duka. Bwana anaongeza neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Rekesha pa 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 pa. Ina rabo shapa. Naona fanya biashara wakubwa hapa. Naona matajiri wakubwa hapa. Naona Mungu anainua watu kwenye madhabahu hii. Anainua watu wakubwa wakubwa hapa. Anainua fanya biashara wakubwa hapa. Naona fanya biashara wakubwa hapa. Yeah! Hey! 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 Hey!
unasonga mbele, unasonga mbele mama. Iraboshe tete. Yandarabasha papapa. Inarabosha pa. Egesha papapa. Inamasha pa. Neema hiyo. Neema mataifa. Neema mataifa. Neema, neema. Neema inaongezeka. Neema inaongezeka duka mpya. Chama mpya. Duka mpya. Neema, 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 neema. Unatoka chini unaenda juu. Naongeza mtaji. Naongeza mtaji wako. Irababasha papapa. Mungu anaongeza neema fanya biashara jamani. Wafanya biashara wanaongezewa neema. Wanaongezewa neema kupasua milima. Wanaongezewa neema kuplay. Wana fly hapo. Wanainuka, wanainuka. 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 Hakuna kuwa mnyonge hapa. Neema inaongezeka. Neema biashara. Neema biashara. Naona ushuhuda mwingi hapa. Naona ushuhuda. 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 Hakuna kufirisika tena. Endera baba shapa. Ina mama rabo shapa. Endera bo shapa. Ina mashachuka. Bosha papa papa, ile roho ya kufirisi ina marabosha papa. Watu wanaongezewa neema hapa. Kuna neema hapa. Kuna neema hapa. Kuna neema hapa inaongezeka. Kuna neema inaongezeka. Tumka, ende rabosha papa. Ina mashapa. Rika hapa sema tunapokea neema. Kuna neema ya kuinuka. Hautarudi nyuma tena. Unasimama, unainuka. Unaenda mbele. Unaenda mbele. Kuna neema mpya. Kuna neema mpya hapa. Kuna neema mpya hapa. Kuna neema mpya hapa. Watu wanapokea neema mpya. Rika papa papa papa. Ende rabosha papa. Ina mama rabosha papa. Yanta papa papa. Ende rabosha papa. Ina mama rabosha papa. Ende papa shapa. Naisi kutabiri juu yako. Ah. Poko sano robo shapa. Indi marabo shaka papa. Yende ke shaka papa. Sano robo shika papa. Yende rama marabo shapa. Santa kapa papa. Yes Lord, ina marabo shapa. Another grace, another grace. Another grace, neema mpya. Another grace. Maisha yako ni ya muunganiko sana wewe. Toka mtu wako yani no stand, hautakuwa imara sana. Taka baneni poko shapa rina marabo shapa mogres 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 neema mpya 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 rika papa sema napokea neema napokea neema sema napokea neema sema tunapokea neema napokea neema napokea neema. Napokea neema, napokea neema. Reke shaka papa rabo shapa. Neema mpya, neema mpya. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo napokea neema ya kusonga mataifa yote. Amen. Pigeni makofi, haleluya. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Nenda ukakae. Nenda ukakae. Nenda ukakae. Ningetamani niombe watumishi wa Mungu. Ambao Mungu anawapa neema nyingine. Watumishi wa Mungu, lakini nitaombea Jumapili. Ningetamani niombe watu naona neema ya kufia ya kufai hapo kwenda nchi za nje. Kuna watu kuna neema ya kwenda nchi za nje hapa. Ambao nitazitoa kwa watu Jumapili sio siku ya kawaida. Kuna neema kwenda nchi za nje, kuna neema kuungana na watu waliobeba baraka zako. Kuna neema hiyo itakuwepo ndani ya maisha ya watu kwa jina la Yesu. Waliobeba maisha yako, waliobeba baraka ya maisha yako. Kuna neema mpya hiyo itaenda kuunganika leo. In Jesus name Nazareth. Thank you Father, thank you Father. Sema asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka niongee, hiyo ni sababu za vita neema. Hiyo ni sababu ya pili, sababu ya tatu pia neno la kinabii ambalo limetangulia juu ya maisha yako. Hiyo tutaangalia. Mtu ambaye neno la Mungu ambalo limeanza juu ya maisha yake atui pia lazima ainue vita hapo. Baada kusema hivyo, Mungu akubariki, mpigie sima kofi zaidi na zaidi kwa ajili ya ibada ya leo. Shika sadaka yako. Nimetamani leo nifundishe. Niliahidi kabisa nataka leo nifundishe.
na zaidi ya yote, na zaidi ya yote, na zaidi ya yote, nitafundisha zaidi Jumapili, na nitaombea watu kwa viwango vya kipekee sana. Sikia nikwambie taarifa kubwa ya kimungu. Kila aliyekanyaga madhabahu hii, kuna neema ya kipekee sana ambaye Mungu anaenda kuinua maisha yake. Hiyo neema itakutambulisha kwa viwango ambavyo au kutegemea juu ya maisha yako. Ukipokea neema, hata kama kuna magonjwa yalikuwa ndani yako muda mrefu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Paulo. Paulo alikuwa mgonjwa wa miaka mingi. Kilichomsaidia ule ugonjwa kuweza kumuua na ukuweza kuleta madhara yote juu ya maisha yake, kwa maana neema ya Mungu ilikuwa ni kuu sana juu ya maisha yake. Amen. Neema ikiwa kubwa kwako, kuna magonjwa mengine yataelea tu ndani ya maisha yako na hayawezi kuleta shida yoyote. Sikia nikwambie, ila hujaelewa vizuri, utanielewa vizuri Jumapili. Mimi kuna watu ambao nimewaombea walihisi wana magonjwa makubwa sana ya HIV, lakini hana dalili yoyote ya ukimwi. Toka nimwombee, nilipoiachilia neema hiyo, na wengine wakapima wakakutwa negative. Neema ya Mungu ndio sababu ya kuondoa hata marazi. Ukiona vitu vinaanza kunyemelea zaidi, unahitaji neema zaidi ya Mungu. Kwa hiyo Jumapili hatutakuwa na ibada nyingine yote, tutakuwa na ibada ya neema ya Mungu iwe zaidi juu ya maisha yetu. Pige si makofi kama unanielewa. Na sio ibada ya kuchelewa kuja, ni ibada kwa mapema sana. Maana ukipokea hiyo neema, nataka nitaongea na watu ambao najua mama wewe utatoa ushuhuda. Wewe mama, mamangu, mwanangu, njoo hapa. Huyu kabisa ni mwanangu wa kiroho. Sogea hapa. Unajua kuna kitu nataka kifanyike na watu waelewe ninachokiongea. Umeniambia kwamba benki imekupa wiki ngapi? Benki imekupa wiki ngapi? Mbili. Wiki mbili. Wafanye nini? Wauze. Si wamepewa wiki mbili benki auze. Sameongea hapa, eh? Wiki ngapi? Neema ya Mungu ambayo itakayoshuka Jumapili kwanza alivyokuja. Huyu mama wiki mbili takuja aje atuambie wameuza, ndio tutaona sasa neema ikiwepo. Hakuna, hakuna. Huyu ndio ataanza kumtasikia hapa. Mimi nawaambia ni ukweli. Neema ya Mungu itakaposhuka Jumapili, yoyote aliyekuwa kwenye maradhi ya aina yoyote aende apime. Ona wanaipiga makofi watu watatu wawili. Nando shida ya kanisa la kiroho leo hii, nimekosa imani. Mambo ya kimungu huwa yatembei kwa mbwe mbwe, yanatembea by face. Usipilia yanatembea yukupigia mikwala hapa. Yanatembea kwa njia ya imani. Vitu vya rohoni vishuke mwilini, lazima imani ndio inavileta. Pasipo muunganiko wa imani vya rohoni wa viji. Sikia nikwambie kitu. Uponyaji wa aina yoyote, baraka zozote, usifikirie zinaanzia mwilini, lazima zinaanzia rohoni. Na hili viweze kuja mwilini, vinaletwa kwa njia ya imani. Na wao vinashuka wapi vya rohoni? Vinashuka kwenye madhabahu. You must trust what I'm talking. Amini ninachokiongea. Hayupo mganga yoyote kwenye maisha yako atakayekuloga bila kuwa na madhabahu ya uganga. Maana vya rohoni ili viche vifanye kazi vikuharibu, mpaka madhabahu uwepo. Ndio maana mganga ana kiringi chake. Akiweka madhabahu alete vya rohoni, pepo ambaye ni roho, ili kuangamize wewe.
na Mungu ambaye ni roho hili aweze kushuka. Ndio maana tumemjengea madhabahu, anashuka kwenye madhabahu. Sa ili afanye kazi kati yangu mimi na wewe, Biblia imeandikwa wawili wanu wakipatana hapa duniani. Tunapatanaje mimi na wewe? Mimi na wewe sio mke wangu, mke wangu ni huyu. Mke wangu huyu tumepatana kimwili. Huyu mimi na wewe tumepatana kimwili. Maana Biblia imesema nitaacha baba na mama, nitaungana na mke wangu, tutakuwa mwili. Mimi na wewe tupatani kimwili. Mimi na wewe tunaungana ki. Sasa kati ya roho na mwili, huyu mwili ili aniamini vya mwilini, nikimletea nguo ataniamini, nikimletea chakula ataamini. Lakini vya rohoni haviendi kwa kuletea nguo. Vya rohoni unaamini by faith. Sema by faith, kwa imani. Sema kwa imani. Ngeokea mwenzee mwambie, kama uwa na imani ya haba awamini amini mambo ya Mungu, naomba badirika, beba imani ili mambo yatokee. Sasa Jumapili njoo unajiandaa kiimani. Chochote ambacho ni kigumu kilikuwa juu ya maisha yako, kuna neema ambayo utaipokea. Hiyo neema ukiipokea, nitakuruhusu nenda. Hata kama ulikuwa umefukuzwa kazi, nakwambia nenda unaitwa. Hata kama kuna mali kwa uingiaje, nakwambia nenda ukaingie. Hey, sasa Jumapili yule mwanaume aliyekuachaga yule, nitakwambia anarudi, ndio atarudi kwa neema. Mama nenda ukae bwana. Pigie si makofi, watu wa imani watanielewa. Usinijie kimwili, nijie kiroho na kwa imani yako. Na utaona kwa imani. Utaona kwa imani. Mtu yeyote ambaye amestop, amebroken, ni kama nimeona meza imevunjika kwako. Unasikiliza? By faith. Nataka nimrejeshe mtu mahali pake. Nataka mtu akae sehemu yake. Naomba unielewe. Nataka mtu akae sehemu. Kwa imani utakaa. Shika sadaka yako. Ukiona sadaka kinabii leta kwenye madhabahu hapa. Ukiona fungo la 10 utanipa kwenye mkono wangu. Amen. Fungo la 10 utaleta kwenye mkono wangu, sadaka kinabii utaleta kwenye madhabahu. Ukiwa na fungo la 10 utaweka kwenye mkono, sadaka ya upendo utaotoa pale, na Mungu atakubariki. Baba, nakushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Nasema asante kwa ajili ya watu wako, uinuliwe na ubarikiwe zaidi. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Naomba tusimame. Simama na sadaka yako. Sadaka ya upendo utaweka hapa. Sadaka kinabii utaiweka hapa kama udada. Madhabahu hii lazima inene, ikuletee baraka. Sadaka ya upendo utaiweka pale. Sadaka ya ukiwa na fungo la 10 weka kwenye baasha. Ukiwa na baasha, omba baasha, weke fungo lako la 10 na Mungu atakubariki. Thank you Jesus. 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 Naomba tusimame nifunge ibada. Naomba kama wewe ni mgeni mpya, umekuja leo mara ya kwanza, leo ni siku yako ya kwanza, tafadhali tunakupenda mno. Na tunapenda zaidi tuzidi kuongea na wewe na kuhudumia. Naomba utabaki hapo, viongozi tafadhali hudumia mgeni mpya. Na anahitaji zaidi utaniona. Jumapili kesho tuna ibada, kesho usiku tunamkesha usiku. Jumapili. Jumamosi ni siku ya waimbaji. Jumapili ibada inaanza mapema hapa. Saa 2 kamili maombi yanaanza. Jiandae kwa ajili ya kuinuliwa neema mpya Jumapili. Na mimi naamini watu wanaingia kwenye neema mpya. Amen. Baba, inua mikono yako juu. Baba, nafunika watu wao. Ninawabariki na kuwainua. Neema yako iwe juu yao. Usiwapungukie hata mmoja. Na kushukuru kwa jina baba huyu na mama huyu. Nina naye Mungu anapotoka mahali hapa. Namfunika kwa wingu la Mungu na wingu la moto. Adui ana nguvu na nafasi ya kuharibu maisha yake. Naomba Bwana umwezeshe na kumwinua.
Naomba Baba umbariki. Naomba Baba usimamie. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Salimia wanne. Salimia wanne umwambie Mungu yu pamoja nawe. Mwambie.